a bad accident. Kwani lori imetoka wapi? Oh. Hiyo lori imetoka wapi? Mimi Kwani hizi accidents ziko ngapi? Papa. The multiple accidents. Hey. But it's for trauma na shock kidogo. Oh, sawa. Sikuwa unaweza nisaidia control traffic. Wale kule mbele wanafaa kusonga. Haya, twende. Wale watu uko mbele wasonge. Twende. Oh my God. Boss, Buddha, twende. Hey, my God. But I don't know how that lorry jumped over to the other side. Twende. Twende. Hey, harakishani. Tueni gari. Na kwani hizi accident ile side na hii side? Ile control. Kagonga hii I think. I don't know. Hata mimi nilipata tu hawa walikuwa. Hopa kuna, lakini ile matatu hopa kuna mtu ameumia vibaya kabisa. Mbaya mbele ikawa mbaya sana. Jile mbele imegongwa vibaya. Twende. Twende. Mbio. Twende, toa gari. Twende. Oh my God. Twende. Twende. No, nataka kuangalia. Mtuonea kwa TV. Twende. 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 Twende.
Utaona kwa TV. Enda. Twende. Nao nataka kwenda polepole hapa. Rongai. Langata. Jamii nilikuwa nafikiria tu nimeona tu ile. Lakini sasa nashangaa lori imekuwa jile side. Peke yake, alafu nikapata hao hapa. Sorry. Kila saa kutafunguka. Poleni. Lakini nimeona Mungu anaambia watu bila watu wake. Utaona tu pengine ni gari hiyo ingine ilikuwa na makosa. Sasa pia anaendesha gari vibaya. Hii matatu ama? Hiyo robo unapaka wapi? Mimi nilikuwa napaka wapi? Unajua mimi nilikuwa hapa nikavuka pande hii. Mimi nao sijakuwa na first aid kit. Huyo mwenye ametoka hapa ndiye alikuwa naye. Hiyo ni mzuri. Sasa matatu ndio imeleta shida ama ni ile lori? Shida kubwa. Ilianza hiyo ujinga na. Sawa. Ilianza kufika na huko. Ikituangusha daraja ile inajengwa hapo Square. Tukakushiwa na matatu nyingine. Ukija kupiga roundabout tena hii hapa. Ama ndiye amepatiwa run ni weekend. Ndio nimeona hiyo ndio ya kuendesha. Si dereva anaendeshanga hiyo gari. Ingekuwa mteremko mbaya ingekuwa mbaya zaidi. Bia. Chumi pia nitoke hapa sasa.